Sasa saye ye ni daktari anasaidia watu katika jamii yake, ni msukumo kwa wanawake wengine wachanga wanaotazamia maisha bora ya baadaye. Kwa wanawake wengine wanaotazamia maisha, ninamwona mwanamke mdogo kijijini ana changamoto ikuwa daktari, ikuwa daktari, lakini anakabiliana na changamoto nyingi, changamoto nyingi. Familia yake maskini, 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 inamlazimu kufanya kazi ili kuwasaidia, kuwasaidia. Elimu ni funguo wa maisha bora, tamfungulia fursa akufikia kwa nazo, akati tamaa katika ndoto zake, atazonekane kuwa gumu kiasi gani. Fanya bidii shuleni, fanya bidii shuleni, pata alama nzuri na nakubaliwa kwenda shule ya udaktari, udaktari, na nigali ya juu yatalipaje, yatalipaje. Nakubaliwa kwenda shule ya udaktari, udaktari, na nigali ya juu yatalipaje, yatalipaje. Elimu ni funguo, elimu ni funguo wa maisha bora, wa maisha bora, tamfungulia fursa, tamfungulia fursa, kufikia kuwa nazo, kufikia kuwa nazo, akati tamaa, akati tamaa, katika ndoto zake, katika ndoto zake, atazonekane, atazonekane, wangu mkiasi gani, wangu mkiasi gani. Elimu ni funguo, elimu ni funguo wa maisha bora, wa maisha bora, tamfungulia fursa, tamfungulia fursa, kufikia kuwa nazo, kufikia kuwa nazo, akati tamaa, akati tamaa, katika ndoto zake, katika ndoto zake, atazonekane, atazonekane. Wangu kiasi gani, wangu kiasi gani, anachukua mkopo na anafanya kazi ili kumlipia karo, amechoka lakini amedhamiria kufaulu. Elimu ni funguo maisha bora, tamfungulia fursa akufikia kuwa nazo, kati tamaa.